Nayo idara ya utabiri wa hali ya hewa imesema mvua itapungua na kuchelewa katika miezi ya Oktoba, Novemba na Disemba. Idara hiyo imesema maeneo mengi ya nchi yataathirika, hususan eneo la Mashariki. Idara ya utabiri wa hali ya hewa imesema mvua ya muda mfupi ambao hushuhudiwa miezi ya Oktoba, Novemba na Disemba itapungua katika maeneo mengi ya nchi, hususan katika eneo la Mashariki. Idara ya utabiri wa hali ya hewa imesema hali inatokana na hali ya La Nina, ambapo viwango vya joto juu ya bahari katika maeneo ya kati na mashariki ya bahari ya Pacific vitakuwa chini ya wastani. Around this season when we normally have a lot of rainfall here in the areas of the Sudans, normally we do not have rainfall. But if you look at what has been happening there, it's a reversal of the system. They've been reporting a lot of rainfall. Dr. David Gikungu, ambaye ni mkurugenzi wa idara ya utabiri wa hali ya hewa hapa nchini, anayesimamia mashariki ya nchi, amesema msimu huo pia utashuhudia viwango vya joto vya juu ya wastani katika eneo la mashariki. Maeneo ambayo huenda yakaathirika ni pamoja na Siaya, Homa Bay, Kisumu, Migori, Kisii na Nyamira, ambayo yanapatikana karibu na Ziwa Victoria. Maeneo mengine ambayo huenda yakapokea mvua ya kiwango cha chini ya wastani ni pamoja na Baringo, Wasingishu, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Kericho, Busia, Laikipia, Nakuru, Nandi, Kakamega, Vihiga, Trans Nzoia, Bungoma, Turkana, Nyandarua na Nyeri. And the reasons, some of the reasons have to do with us. Wizara ya Kilimo imesema mabadiliko hayo ya hali ya hewa yataathiri vibaya upanzi wa mimea na uzalishaji wa mifugo. Irene Mchuma Odim, Darubini Wikendi.